dakika 60 za dabi ya Shinyanga zimekatika. Sixus Sabilo, yule yule aliyepiga cross ya kwanza anaingiza ndani kule na mkuta. Giza ndani kule, second goal. Anaonyamazisha mabili kwa mara ya pili tena katika dabi hii ya Shinyanga. Anafungua mirango ya ngome ya Ulinzi ya Madui kwa mara nyingine. The Dream Team, mashabiki wale wanashangilia history ya aina yake sasa. Mbili bila. Selemani Ndikumana anaifanya dabi iwe ngumu kwa wenyeji Madui FC. Bila shaka wanapata mlima wa kupanda. Dakika 61 zimekatika.